Tuko hapa kwa ajili ya kikao cha pamoja kati ya watendaji kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania na watendaji kutoka TEMESA ambao tumekutana hapa kwa lengo la kujadiliana juu ya makubaliano au MOU ambayo tumeingia kati ya TEMESA na TRA kwa lengo la kuboresha huduma au utoaji wa huduma za zinazohusiana na vyombo vya moto kama magari, kangavuke wanaita au generator na vyombo vingine vya moto. Na hiyo tuliamua kuingia makubaliano ya pande zote mbili ili kuhakikisha kwamba vyombo hivyo vya moto vya Mamlaka ya Mapato Tanzania vinapata huduma nzuri na bora na kwa muda mfupi ili kuviwezesha kuwa na utimilifu wake ili kuweza kufanya kazi za Mamlaka ya Mapato kwa wakati na kuwezesha ukusanyaji wa mapato ya serikali kwa mujibu wa malengo ambayo TRA imewekewa na serikali. Na lengo hili ni la kufanya hivi ni kusogea karibu na wateja kwa sababu TEMESA tunataka tuwahudumie wateja wetu waridhike. Kwa tumeingia makubaliano haya kusogea karibu na wateja, lakini pia kazi za TRA tunazijua zina umuhimu sana kwa taifa letu. Kwa hiyo tuna na sisi kama watengenezaji wa magari au umeme ni miundombinu ambayo inawarahisishia wao kufanya majukumu yao ya kila siku. Kwa hiyo tunataka kwamba tukishaingia makubaliano haya tuweze kutengeneza hayo magari kwa wakati na ili TRA waweze kutimiza majukumu yao kwa wakati na huduma ambayo iliyo bora. Kikubwa ambacho kimefanyika leo ni ni kutoa awareness kwa mameneja wa TEMESA pamoja na maafisa wa Mamlaka ya Mapato kuhusu makubaliano ya pamoja ya kati ya TEMESA na Mamlaka ya Mapato ya utoaji huduma bora kwa magari pamoja na vifaa vya umeme vya Mamlaka ya Mapato. Na makubaliano hayo ni kuweka utaratibu mzuri wa kisheria ambao utawezesha TEMESA na Mamlaka kuwasiliana, TEMESA na Mamlaka kupata huduma hizo kutoka TEMESA yenyewe au kutoka kwa watu wa huduma wengine ambao wameteuliwa na TEMESA kutoa huduma ambazo TEMESA kwa mujibu wa sheria wanapaswa kuzitoa. Na tunaamini kwamba kwa kikao hichi mameneja wa TEMESA watakuwa wamepata uelewa sahihi wa namna nzuri ya kutoa huduma kwa kufuata taratibu ambazo mamlaka hizi mbili imejiwekea. Na kwa muktadha huu na kwa response ambayo tumeipata kutoka kwa wajumbe wote, tunaamini kwamba kwa sasa kwenda mbele TEMESA na TRA watakuwa pamoja katika kuhakikisha kwamba mali za serikali zinapata huduma bora na zinaendelea kutoa huduma kwa Mamlaka ya Mapato, huduma endelevu na kwa muda mrefu na kwa gharama iliyo nafuu na kuhakikisha kwamba matengenezo ya magari, majenereta yanatolewa kwa ustadi na kwa kuzingatia gharama halisi. Tumekuwa na kikao cha pamoja kati ya TEMESA na TRA ambacho kikao hiki ni kikao cha pili kufuatia kikao chetu cha kwanza ambacho kilihusiana na kuandaa makubaliano ya kiungwana au kwa kizungu wanaita memorandum of understanding kati ya TEMESA na TRA. Madhumuni ya kuwa na memorandum of understanding kati ya pande hizi mbili ilikuwa ni kuwa na mwongozo ambao utatusaidia kufanya kazi zetu kwa pamoja, yani TEMESA akiwa ni mtengenezaji wa magari ya serikali na TRA ni idara ambayo
inapaswa ipate huduma kutoka TEMESA ya utengenezaji wa magari yake. Na hivyo basi ili kufanya kwa uhakika na kuwa na mwelekeo mzuri, ikabidi kuwa na makubaliano ya pamoja ambayo tayari yalishafanyika, yalisainiwa tangia mwezi wa kwanza, na sasa ilikuwa ni hatua nyingine ya kuandaa makubaliano ya jinsi gani ya kutekeleza sasa yale ambayo yalikuwa ni makubaliano ya hapo awali. Kilihusisha mameneja kutoka mikoa mbalimbali wa TEMESA na wale waliotoka makao makuu upande wa TRA. Lengo ilikuwa ni kupitia hiyo rasimu sasa ya Legal Service Agreement ambayo ndio itakuwa kama mwongozo wa jinsi gani shughuli nzima za matengenezo ya magari, vifaa vya umeme, na vitu vingine vya elektroniki jinsi ambavyo vitafanyika. Tunashukuru sana, tumekuwa na kikao kizuri sana baina ya TRA na TEMESA na hii ni sehemu ya utekelezaji wa makubaliano memorandum of understanding ambayo yamelenga kuboresha huduma za matengenezo ya magari. Kwa hiyo tukaona ni vyema tuwe na kikao cha wadau baina ya management ya TEMESA na mameneja wa mikoa wote wa TEMESA nchi nzima. Kikao kimekuwa kizuri, tumejadiliana mambo mengi na kwa pamoja tumekuja na maazimio ya kutekeleza makubaliano ambayo tumeyafikia, lakini pia kuja na mwongozo ambao utasaidia kutekeleza makubaliano yetu. Kwa hiyo ni imani yangu kuwa baada ya kikao hiki huduma zetu zitaboreka na mahusiano baina ya TEMESA na TRA yatakuwa mazuri zaidi. Asante sana. Kwenye makubaliano haya ambayo yamefanyika baina ya TEMESA na TRA ni mwanzo mzuri wa jinsi ambavyo TEMESA inatakiwa kwenda kwa sasa. Kimsingi, jukumu la mabalozi ambao anakuwa ni interface kati ya TEMESA na taasisi kwenye haya makubaliano ndio litakuwa linaonyesha ule ukaribu wa huduma tunazotoa na jinsi ambavyo wakala umejipanga katika kuhakikisha kwamba inaboresha huduma zake na inafikia yale matarajio ya mteja. Kwa hiyo tunatarajia kwamba baada ya kuanza utekelezaji, taasisi nyingine pia zitajiunga katika utaratibu wa service level agreement na MOU ili shughuli zetu ziwe rasmi na taasisi zote tunazohudumia waweze kupata huduma bora zaidi kutoka TEMESA, na ile notion kwamba TEMESA huduma zake hazieleweki sasa zinaanza kueleweka. Tunawakaribisha sana wateja wetu wote waje wapate huduma za uhakika TEMESA, na TEMESA ya awamu ya sita matokeo yataonekana. Tupo hapa kwa ajili ya kuingia makubaliano na TRA kwa ajili ya namna gani ya kuweza kutengeneza magari pamoja na vyombo vingine. Kwa makubaliano haya ambayo tunayafanya yatuwezesha sisi kama TEMESA kuweza kufanya kazi kwa ufanisi na vile vile kuweza kupata kazi nyingi zaidi kutoka kwa hawa wenzetu. Kwa kufanya hivyo tutaweza kuongeza ufanisi katika kazi zetu za kila siku, kwa kuwa watu wote tutaweza kujitambua na kuweza kufanya yale majukumu ambayo tunapaswa kufanya kama taasisi. Kwa hiyo kitendo hiki ni kitendo ambacho kinahitaji kuigwa na taasisi nyingine, kwa kuwa tutakuwa na mkataba ambao tayari upo wazi, tayari unajulikana katika pande zote mbili, na sisi sote mbili, na mimi sisi sote pande zote, ni sehemu zote mbili, tutakuwa na uwezo, kila mmoja anakuwa anafahamu majukumu yake. So, sisi kama watoa huduma tutakuwa tunafahamu nini ambacho tunapaswa kufanya, na wale ambao tunawatolea huduma watakuwa wanapaswa nini ambacho wanapaswa kufanya. Kwa hiyo kwa namna hiyo tutakuwa na ule uelewa wa pamoja, kwa sababu kila mmoja ataweza kutekeleza yale majukumu ambayo anapaswa kuyafanya. Hatua moja hii ni kubwa sana, kwa sababu TRA ni moja ya taasisi nyeti serikalini, kwa sababu ndio wanaokusanya masurufu ya serikali na kufanya itembee. Lakini chombo kikubwa wanachotumia ni magari, na sisi ni watengenezaji wakubwa wa magari yao. Kwa leo tunaposaini mikataba hii, kwanza tunakumbushana wajibu wetu sisi kama TEMESA kutoa huduma iliyo bora na kwa wakati, lakini kama wenzetu TRA kuhakikisha wanatulipa kwa wakati kwa huduma zile. Ni matumaini yetu kwamba TEMESA tunajipanga kutekeleza lile tulilokusudiwa,
ili makubaliano yawe na tija kwa taifa kwa ujumla. Na ndugu zetu wa TRA naamini sasa watatoa ushirikiano mkubwa kwenye eneo hili. Kwa hiyo TEMESA tuko tayari na tunaamini sasa tutasonga mbele na pande zote zitafaidika. Kwa fursa hii sasa niombe nitoe wito kwa taasisi nyingine nazo tuweze kuingia kwenye makubaliano kama haya. Makubaliano haya ni chanya na yataweza sisi kutumika kwa jinsi taasisi ile inavyotaka. Kwa hiyo narudia tena, taasisi nyingine waje watuone, kwa sababu TEMESA tuko tayari kufanya kazi kwa jinsi wao walivyokusudia na walivyojipanga. Asante sana. Kwanza nafurahishwa na huu mkataba ambao nakuja kuingia hapa kwa kupitia barozi, kwamba ni namna gani sisi tutawapa huduma na wao watatoa ushirikano wao wa kwa pamoja kutokana na mkataba ambao unasainiwa. Pia barozi imetupa advantage paka kufikia huko kwenye makubaliano ambayo ni service level agreement ambayo inaendelea hapo ndani. Pia tunashukuru kwa wito huu, wameitikia nini ambacho kama kutoa huduma bora na wao pia kufanya majukumu yao.